anaitwa Franklin Navarro, mchezaji kutoka pale nchini Colombia akichezea klabu ya Cotrua. Mchezaji huyu taarifa za awali zinadai kuwa amejiunga na klabu ya Azam FC, matajiri wa jiji la Chamanzi. Franklin mwenye umri wa miaka 24 ni forward ambaye amekuwa mchezaji mzuri katika ligi hiyo ya nchini Colombia, na sasa amejiunga na matajiri wa jiji la Chamanzi Azam FC, muda wote kutambulishwa hivi sasa. Kuelekea dirisha hili la usajili, Azam FC wameamua kuvunja benki na kuweza kumsajili mchezaji huyu ambaye ni moja kati ya nyota ambao wameng'ara sana katika klabu yake ya Cotrua pale nchini Colombia. Kwa sasa tunasubiri taarifa zaidi kutoka matajiri hawa jiji la Chamanzi kututangazia ikiwa kama wamethibitisha usajili wa mchezaji huyo, lakini kwa sasa taarifa zetu za kikachero zinadai kuwa Azam FC tayari wamekwisha msajili mchezaji huyo na kumsainisha mkataba miaka miwili. Mchezaji wa kwanza kutokea nchini Colombia akicheza ligi kuu ya NBC. Tusubiri kuona nini kitajiri katika klabu hiyo ya Azam FC. Hatuna chazia.